Habari tena ndugu zanguni, leo naomba tuangalie namna ya kutumia Instagram kwa kutumia Chrome Store. Kwenye kompyuta yako unaweza ukatumia uka-install Chrome Store alafu ukatumia Instagram. Kwa mfano mimi Chrome Store hii hapa, hii ni software na download ile Chrome, Google Chrome. Hii hapa Google Chrome utaidownload kutumia nani mbalimbali kwa software mbalimbali. Ukisha download hiyo Google Chrome, utakachofanya utainstall kwenye kompyuta yako. Kisha install kwenye kompyuta yako utaifungua hii Google Chrome. Mfano kama mimi naifungua Google Chrome hapo na double click, hakikisha internet yako iko sawa vizuri. Baada ya kunani hapa, nadhani imeniambia ni set default, naweza nika set default au nikaacha. Baada ya kuweka hapa kuacha, na click kwa sababu nisha set default. Baada hapa nitaingia kwenye huku button huko. Nadhani unaona huko kuna apps. Kwenye apps hapo uta click, itakuja show apps. Baada ya kushow apps, nadhani unaona kuna YouTube, kuna Google Drive, kuna Gmail, kuna document ambayo ni Microsoft document au Microsoft Office, alafu kuna web store. Uta click web store hii hapa. Uta click web store. Itafunguka. Baada ya kufunguka web store hapa, nadhani hapa nitakachofanya nita download. Nitaandika Instagram for PC. Instagram au for Chrome. Utajua mwenyewe, labda Instagram for Chrome. Hii hapa Instagram for Chrome. Itakuja Instagram for Chrome hapa. Tutafuta hapa Instagram for Chrome. Instagram for Chrome. Au taandika Instagram for PC, for computer. Instagram for computer. For computer hii hapa. Instagram for computer. Nadhani Instagram for computer imekuja hii hapa. Instagram for desktop ambayo mimi tayari nimesha-add, ndio maana imeandikwa added hapa. Nadhani hii hapa imeshakuwa added. Kwa hiyo tayari na wewe utakachokifanya hapa itakuja kwa mfumo kama hapo, utai-add. Ukisha-add hiyo account itakuja itaapia huku hapa. Kwa mfano mimi kuna Instagram hapa inaapia. Kwa hiyo hii ndio yenyewe sasa unakuja hapa. Ukitaka kuingia unakuja hapa. Ukishakuwa unakuja hapa, kwa mfano mimi tayari ishakuja hapa na nimesha sign in, ambayo simu yangu sasa hii hapa inaonekana. Hii lakini hii ni computer. Ila simu ndio inakuja hapa ina load sasa Instagram site. Hapo ina load Instagram site. Baada ya kuload hii Instagram site sasa mimi tayari nisha sign in, ambayo kama mara kwanza nilikuwa nimekwambia na account yangu hii hapa. Nikiamua scroll tu moja kwa moja naangalia picha na like nafanyaje. Hapa picha na yani kama niko tu kwenye Instagram. Kama kwenye simu tunatumia kwenye simu. Hii hapa au mwenyewe ninataka hapa na like nafanyaje kila kitu ninachotaka. Nitaka kuangalia hapa profile yangu na kuja tu hapo naangalia. Angalia tu hapa. Hii hapa profile yangu inaonekana hapa vizuri tu. Profile yangu inaonekana hapa. Nikitaka kuangalia posti zangu, nadhani posti unaziona hizi hapa. Hii ndio namna kutumia kwenye Chrome app au Chrome Store. Ndio hii hapa kutumia kwenye Chrome Store. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuangalie tutorial ya pili namna ya kuposti.